Akizima mtaa manzee, kunimetumwa na commission, nasikia watu wanavuta bangi huku mbaya sana. Acha ni cheki wase wanafanyaje huku. Ah boy, niaje bro. Ah niaje. Ah mimi naitwa George na wewe? Mimi naitwa JD. Unaitwa JD? Yes. Ah ni fan, hiyo ni kali sana. Na sasa? Mm. Hey, manzee bana, nasikia natamani kitu. Huku wanauza wapi weed huku? Eh hey, weed. Si useme polepole. Oh niseme polepole. Eh. Yeah. Ah, ni show basi wanauza. Weed iko huko chini. Huko chini hivi. Yeah. Tuende tukae hivi kwanza unieleze kitu. Niseme kwa nguvu. Au niseme kwa sauti? Yeah. Ah wazi. Ndio hiyo ni kitu legal. Ni legal. Yeah. Anatambua. Sasa wanauzaje? Kuna ya chwani? Ya chwani na hiko, but kuna yasu. Kuna yasu pia? Yeah. Ah, ni wazi. Sasa tufanya aje. Mm. Suka hapa hivi basi, mm. Nipige mse fulani hapa hivi afanye nini? Uharakishi pa. Sasa, saa fiti. Kaa hapo hivyo. Yes. Hello, hello boss. Niko hapa hivi railway station. Kuja hivyo, kuja na Land Rover. Boss. Nimesema kuja na Land Rover. Kuja na Land Rover. Fanya apana. Afisa, hiyo njia tu hiyo. Kuja straight hivyo. Nimepata culprit. Sio mimi, ni mori wangu bana. Umesema ni mori wako vipi? Ni mori wangu. Ah, cheza chini. Cheza. Umefika wapi afisa? Bana, afisa bwana. Umefika wapi? Afisa bwana, tulia bwana. Cheza chini bwana.